tutafanya kazi na wale home developers. Wale wanatusaidia kujenga manyumba. Serikali itashirikiana na wao ili tuwasaidie watujengee manyumba ambayo ni ya bei ambayo inatoshana na wananchi. Ili wewe ambaye unalipa rent leo ya shilingi 1800 ama shilingi 1010 ama shilingi 1500, baada ya sisi kushirikiana na hawa wanaotusaidia kwa ujenzi wa manyumba, tutahakikisha kwamba hiyo rent utalipa badala yake utalipa mortgage. Alafu baada ya miaka 10 ama 15, hiyo nyumba iwe ni nyumba yako. Because we want to have a program where citizens can own homes in their own country.